Karibu tena wewe mdau na mfuatiliaji wa ukurasa huu, na napenda kuchukua nafasi hii kukushukuru wewe ambaye umesubscribe katika ukurasa huu. Lakini wewe ambaye bado hujasubscribe, nafasi unayo. Unaweza kusubscribe kwa kubonyeza neno subscribe lenye rangi nyekundu hapo chini, na mara baada ya kusubscribe tutokea alama ya kengele ambayo utabonyeza mara moja tu na utakometana on post notification, hivyo taarifa zote ambazo nitakuwekea utakuwa kwanza kuzipata. Na leo katika story ambazo nimekuandalia ni story ambazo zinamhusu Diamond Platnumz. Tangu kaanza mziki wake mpaka alipo sasa, ni tuzo ngapi ameshawahi kupata katika mziki wake aliyowahi kufanya. Diamond Platnumz, tukumbuke, amezaliwa Oktoba 2 mwaka 1989. Kutokana na takwimu nilizozipata, alishawahi kushirikishwa katika categories 76 za tuzo mbalimbali, na wakati 42 alishinda tuzo hizo na 34 alipoteza tuzo hizo. Diamond Platnumz ameshiriki katika tuzo mbalimbali zikiwemo Kili Awards ambazo alianza kushiriki mwaka 2010, huo ukiwa ni mwaka wake wa kwanza tangu alipoanza mziki, na katika mwaka huo alishiriki katika categories 3 katika tuzo hizo za Kili, na alifanikiwa kushinda katika categories zote 3 kama Best Upcoming Artist, Best Song and Best R&B Song na wimbo wake Kamwambie. Basi hiyo ndio ilikuwa safari ya mwanzo ya Diamond Platnumz. Lakini mwaka 2011 pia alikuwa nominated katika categories 4 ambazo hakufanikiwa kupata tuzo hata moja. Alikuwa nominated kama Best Male Singer, Best Male Artist, Best Afro Pop Song, Best Video na wimbo wake Mbagala. Kwa mwaka huo 2011, baada ya kukosa hakukata tamaa, lakini mwaka 2012 alikuwa nominated katika categories 6 na alifanikiwa kushinda categories 3. Na categories hizo ambazo alishinda ni Best Male Artist, Best Songwriter na Best Music Video na video ya wimbo wake Moyo Wangu. Lakini categories ambazo alishindwa ama hakufanikiwa kupata ni Best Male Singer na Best Song of the Year, Afro Pop Song of the Year na wimbo wake Moyo Wangu, ambao pia uliingia katika categories hizo. Mwaka 2013 Diamond Platnumz alishiriki katika tuzo mbili, aliingia katika categories mbili. Ya kwanza ni Best Male Artist na Best Male Singer. Kwa mwaka 2013 alifanikiwa kuondoka na hizo tuzo mbili katika mashindano hayo ya Kili Awards. Lakini kwa mwaka 2014 ndipo Diamond Platnumz alipovunja rekodi mara baada ya kuingia katika categories 10, na alifanikiwa kushinda katika categories 7 na wakati categories 3 alishindwa. Katika mwaka huo 2014 Diamond Platnumz alishinda kama Best Male Artist, Best Male Writer, Best Male Entertainer of the Year, Best Collaboration Song na wimbo ukiwa ni Muziki Gani ambao alimshirikisha Nay wa Mitego. Lakini pia alishinda Best Afro Pop Song, Best Music Video, Song of the Year na nyimbo yake number 1. Na Diamond pia kufanikiwa katika categories 3, Best Male Artist, Best Male Performer na Songwriter of the Year. Hiyo ilikuwa ni kwa mwaka 2014. Katika mashindano haya ya Kili, hakuna msanii yoyote ambaye alivunja rekodi ya Diamond Platnumz kwa kupata tuzo 7. Lakini kwa mwaka 2015 Diamond alishiriki katika categories 4 na alitoka na categories 2 ambazo alifanikiwa kupata tuzo. Ya kwanza ni ilikuwa ni Video of the Year na Best Zouk Rumba Song. Na nyimbo ambayo alipata kama Video of the Year ilikuwa ni Mdogo Mdogo, na Best Zouk Rumba Song ambayo alipata ilikuwa ni Tampata Wapi. Hizo ni nyimbo mbili ambazo zilimpa ushindi kwa mwaka huo 2015 Diamond Platnumz. Tuende katika awards zingine ambazo zilikuwa ni Tanzania People's Choice Awards ambazo zilifanyika kwa mwaka 2014 na mwaka 2015. Kwa mwaka 2014, My Number One ilimpa ushindi Diamond Platnumz kama Favorite Male Video. So kwa mwaka huo 2014 katika tuzo za Tanzania People's Choice Award, Diamond Platnumz alifanikiwa kuchukua tuzo hiyo. Lakini kwa mwaka 2015 Diamond aliingia kama Favorite Male Artist katika kategori hiyo. Diamond akufanikiwa kuondoka na tuzo, kwa hiyo ilikuwa ni mwaka 2015. Tukienda katika tuzo zingine ambazo zilikuwa ni African Music Magazine Award, ambazo hizi
Diamond pia kwa mwaka 2014 2015 alishiriki katika categories mbalimbali. Kwa mwaka 2014 Diamond alishiriki katika categories 5, lakini category moja tu ndio iliyompa ushindi, ambao ilikuwa ni Best Male East African Artist. So hiyo ndio iliyompa ushindi Diamond Platnumz. Lakini categories zingine ambazo hakufanikiwa kupata ushindi ilikuwa ni Artist of the Year, Best Video of the Year, Best Collabo, Song of the Year, ambazo nyimbo ziliingia ni number 1, number 1 remix. Then kwa mwaka huo 2014 alifanikiwa kupata tuzo hiyo moja. Lakini kwa mwaka 2015 Diamond Platnumz aliingia katika categories 7, ambazo categories 4 aliondoka na ushindi katika tuzo hizo za African Music Magazine Award. Na tuzo ambazo alipata kwa mwaka huo ilikuwa ni Best Male Artist East African, na Video of the Year na wimbo wake wa Nana, na Artist of the Year kwa mwaka huo 2015. Lakini pia alishinda katika Afrima Best Inspiration Song na wimbo wake Alive with the Bracket. Hiyo ni kwa mwaka 2014-2015 katika African Music Magazine Award, ambazo Diamond alifanikiwa kuingia. Lakini tuzo zingine ni BET Awards. Diamond pia alishawahi kupata nafasi ya kuwa nominated katika BET Awards kwa mwaka 2014 na mwaka 2016. Diamond hakufanikiwa katika nomination hizo mbili kwa mwaka huu 2014 na 2016. So alikuwa nominated katika vipengele vya Best International Act from Africa kwa miaka yote hiyo miwili, mwaka 2014 na mwaka 2016, lakini hakubahatika kupata tuzo yoyote. Lakini kupitia lebo yake Rayvan amefanikiwa kuileta tuzo ya BET nyumbani, na maanisha ndani ya WCB na Tanzania kiujumla. Tukienda katika tuzo za MTV Africa Music Award kwa mwaka 2010, Diamond Platnumz alifanikiwa kuwa nominated katika tuzo hizi kama Best New Artist. Lakini pia kwa mwaka 2014 Diamond Platnumz alifanikiwa pia kuwa nominated katika category ya Best Male na Best Collaboration, ambapo wimbo wake na Davido My Number 1 ulifanikiwa kuingia na kuwa nominated katika tuzo hizi za MTV Africa Music Award. Kwa mwaka 2015 pia Diamond Platnumz aliingizwa katika categories 3 katika tuzo hizi za MTV Africa Music Award, ambapo alifanikiwa kuondoka na tuzo moja ambayo ilikuwa ni Best Live Act. Tukienda kwa mwaka 2016, Diamond Platnumz alishiriki pia au alikuwa nominated katika tuzo hizi za MTV, lakini hakufanikiwa kupata tuzo yoyote. Alikuwa nominated kama Best Male Artist na Artist of the Year kwa mwaka huo 2016, hakufanikiwa kuondoka na tuzo yoyote. Lakini tukirudi katika tuzo za MTV Europe Music Award au Worldwide Act African and India, Diamond Platnumz aliingia katika categories hizi kwa miaka tofauti tofauti. Kwa mwaka 2014 Diamond aliingia kama Best African Act, lakini hakufanikiwa kuondoka na tuzo. Lakini kwa mwaka 2015 aliingia kama Worldwide Act African and India, na alifanikiwa kuondoka na tuzo hiyo moja kwa mwaka huo 2015 katika tuzo za MTV Europe Music Award. Lakini tukienda kwenye tuzo zingine, hizi ni tuzo za Zumar Award, ambazo Diamond Platnumz alifanikiwa kuondoka na tuzo moja mwaka 2012 kama Best Male Artist from Tanzania. Hiyo ilikuwa ni mwaka 2012 katika tuzo za Zumar Award alifanikiwa kuondoka na tuzo hiyo. Lakini pia tukienda katika tuzo zingine, zilikuwa ni tuzo za The Future African Awards, ambapo zilifanyika mwaka 2014 na Diamond alifanikiwa kuondoka na tuzo hiyo katika kipengele cha Prize Entertainment. Alishinda tuzo hiyo kwa mwaka 2014. Lakini tukienda katika tuzo zingine, zilikuwa ni The Headies, ambapo Diamond Platnumz hakufanikiwa kuchukua tuzo, japokuwa alikuwa nominated kama African Artist of the Year katika tuzo hizo za The Headies. Diamond aliishia kuwa mshiriki tu. Lakini tukienda katika tuzo za Top 10 Tube Music Award, Diamond Platnumz mwaka 2014 huo alifanikiwa kuchukua tuzo kama Best Artist from East Africa katika tuzo za Top 10 Tube Music Award. Lakini tukienda katika tuzo za High People Music Award kwa mwaka 2015, Diamond na wimbo wake Number 1 ulifanikiwa kuchukua kama East African Super Hit katika tuzo hizo za High People. Lakini kwa mwaka 2016 wimbo wake wa Nana ulifanikiwa kuchukua tuzo katika tuzo hizo za High People kama East African Super Hit. Kwa mwaka 2016
Na wimbo wake huo wa Nana ulifanikiwa kuchukua kama East African Best Video kwa video ambayo alikuwa ameshuti ambayo alikuwa amemshirikisha Mr. Flavor. Na kwa mwaka 2017 na wimbo wake wa Salome aliyomshirikisha Rayvan alifanikiwa kuchukua tuzo kama East African Best Video na wimbo huo wa Salome. Lakini mwaka 2018 wimbo wa Mariu na wimbo wa Eneka vimefanikiwa kuingia, na wakati wimbo wa Mariu ukichukua kama African Song of the Year na wimbo wa Eneka ukichukua kama East African Best Video. Lakini tukienda katika channel All Music Video Awards, Diamond Platnumz alishiriki pia kwa mwaka 2014 na alifanikiwa kuondoka na tuzo katika vipengele vitatu. Kipengele cha kwanza kilikuwa ni Most Gifted Newcomer, ambao alifanikiwa kushinda na wimbo wake number 1. Na katika kipengele cha pili ilikuwa ni Most Gifted Eastie, ambapo pia number 1 ilimpa ushindi. Na tuzo ya tatu pia alipata kupitia wimbo huo huo wa number 1 ambao ilikuwa ni Most Gifted Afropop. Lakini tumalizie na tuzo za African Music Video Awards ambazo zilifanyika mwaka 2016. Diamond Platnumz alifanikiwa kuondoka na tuzo tatu katika vipengele vitano ambavyo alikuwa akishindanishwa. Kipengele cha kwanza alichoondoka na ushindi kilikuwa ni African Video of the Year na wimbo wake Kidogo, ambao alikuwa amewashirikisha P Square. Lakini pia aliondoka na Best African Combo Video, kwa maana ni combination ambayo ilifanyika kati ya P Square na Diamond Platnumz, alifanikiwa kuchukua tuzo. Lakini pia alichukua kama Best African Male Video kwa wimbo huo huo wa Kidogo ambao aliwashirikisha P Square. Basi haya ni machache kati ya mengi wale ambao nilikuwa nimekuandalia, na kama unaona kama kuna tuzo ambazo nimezisahau kuzitaja ambazo Diamond Platnumz aliwahi kuzishinda na unazifahamu, acha komenti yako hapo chini. Ulikuwa na mimi EWY Eddie, so tukutane mpaka wakati mwingine ambapo nitafanya uchambuzi wa tuzo ambazo wasanii tofauti tofauti wanakuwa wakizipata tangu wanapoanza mziki wao mpaka pale wanapofikia katika mziki wao. So chill na mimi, usiame. Subscribe sasa katika ukurasa huu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu iliyo chini ya video hii, na mara baada ya kubonyeza subscribe button itakuja alama ya kengele ambayo utabonyeza mara moja tu na utakometan on post notification, hivyo taarifa zote ambazo utakuwekea katika ukurasa huu utakuwa wa kwanza kuzipata. Enjoy.